My name is Ginimbi. It's time to go out. Guys, gonna be going down. We are going to dreams in the next few minutes. It's gonna be going down. It's Moana's birthday. We're going to pop champagne. It's gonna be champagne showers tonight. See you there. Driving Rolls Royce Wraith. Oh. Asante kwa kuendelea kuifuatilia jamii na maendeleo. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunakupasha na kukupa zile habari zote za kila siku kutokea pande zote nne za dunia. Mimi naitwa Erasto Mashauri na hapa nasikika kutokea pande za nchini Tanzania. Kifo cha Mzimbabwe aliyekuwa mfanyabiashara na maarufu sana katika mitandao ya kijamii, ambaye anafahamika kwa jina la Genius Kadungule, mwenye umri wa miaka 36, almaarufu kama Ginimbi, kilichotokea tarehe 8 ya mwezi Novemba kimeibua utata miongoni mwa watu wengi, huku watu katika mitandao ya kijamii wakijiuliza nini chanzo cha utajiri wake. Baadhi ya watu wamediriki hata kusema kuwa alikuwa na nyoka ambaye alikuwa akimtemea pesa, lakini baadhi ya marafiki wa Ginimbi wamejitokeza na kumtetea wakisema kuwa ni kwa nini watu hawakujiuliza chanzo cha utajiri wake wakati Ginimbi alipokuwa hai. Mmoja wa marafiki wake, Ronald Mzambe, amesema katika taarifa yake, amenukuliwa akisema kwamba kila mtu anayemfahamu Ginimbi hadi alipofikia umri wa miaka 36 anamuelewa kuwa alikuwa na vyanzo vingi vya utajiri. Hakuna yeyote ambaye alishawahi kuuliza ni vipi alipata utajiri alipokuwa hai, na kwa nini wanaongea mambo tofauti kumhusu wakati sasa wakati amefariki. Mzambe anasema watu wamwache marehemu apumzike kwa amani. Amenukuliwa akisema, ninawashauri watu wawe na hisia za kiutu angalau kidogo, ili kumwaga vizuri na kuonyesha heshima kwa marafiki zake na hata kwenye familia yake wakati huu mgumu. Ginimbi amekuwa maarufu tangu alipokuwa na umri wa miaka 26 akiwa muuzaji wa gesi ya petrol. Tangu wakati huo alikuwa anapenda kujifurahisha na marafiki zake kwa kufanya sherehe ndogo ndogo za mara kwa mara wakati ule, kabla ya kwanza kufanya sherehe kubwa. Hiyo ni story ambayo inamhusu mfanyabiashara Ginimbi ambaye amefariki dunia Novemba 8. Mimi ni Erasto.